Will you take us for a ride this direction? Really? No. No. I disagree. No. Not me. Wacha kwanza umbu zinaniuma huko. Na mtume pesa ya dumi. Mtume pesa ya dumi. Hizi umbu zinatumwa na kina Zelek Mamanyi hizi. Tawamaliza nini? Natumwa na Zelek Mamanyi mani confuse. Unaninyonya shidamu yangu. Is a very Baba Talisha Mwana Weru, I have told you several times, jifunze kunyamaza. Hata kama unafikiria uko na ka point, jifunze kunyamaza. That thing, let me tell you, that thing is key. Unaweza kuwa uko kwa makosa mbaya, but due to silence, people don't know whether you are wrong. You are on the wrong. You did the wrong. They keep on speculating. You might have not. But wewe unakuja hapa kusema, sikizeni watu wangu, mimi muniambie. Labda mimi ni mavi ya thegere. Lakini hata kama mimi ni mavi ya thegere, kuna kitu kidogo hapa, mwanangu, nataka tujifunze. Sikia conversation ya Baba T. Kai. Mimi ningekuwa advisor ya Baba T. Linux. Mamanyi anakuanga Linux. So in the morning, the next day, nikapata presenter hala amemfanyia record, amemfanyia interview. Because statement yake nyalikuwa maandikisho kwa report. I really don't know who leaked the... Thank you so much. So when I was reading to you about the statement... Watu walikuwa nafikiria, hizi ni vitu zangu nimeandika. This is him confirming. Nani alikuwa anaenda Karori Police Station? Sini Baba T. This is him confirming that the leaked statement that Zelek Mamanyi reported, it was true. Nothing but truth. Why? Because ukienda kwa polisi kuandikisha statement, unaachaga na namba yako. Zelek Mamanyi mbumbumbu na akili zake akaenda kuandika statement na ile namba alituma nayo M-Pesa. Oh, mwana wefwe. Umekula inje tena. Are you connecting the dots? Yes or no? Because now I will not leave any student behind. He confirms himself, not me. Not me. These are not even my words. I'm just reacting. You know, a reaction video. This is a reaction video. I'm just reacting on... Wait, bro. Wait. So this was real? Wow. Let me shut my mouth. He's the one who says, I really don't know who leaked. Was Truth Watchdog at Karuri? No. Did Karuri police call Truth Watchdog, gave him the information? No. Where do they even get, when? So the truth of the matter is this. You guys are confirming to our speculations to be nothing but the truth. Skieni, sio mimi, not my words. Mtanisamie ndugu zangu. Call Baba Talisha to inform him of what had occurred about their friend. Funny, right? But he's fast enough to go on media and tell what happened. Really? Anyway, mnaweza sema kwamba nina stories za porojo porojo hapa. Wacha nicheze audio nyinyi muweze kusikia ambako we are getting confirmation from Baba Talisha kwamba anamjua Zelek Mamanyi. Wacha niweke hapa karibu hapa. Are we together? Mamanyi alikuja, Mamanyi ndiye alikuanga theye. Mamanyi anakuanga gym instructor. Gym flani kapo ruaka inaitwanga aje. Linux. Mamanyi anakuanga Linux. So in the morning, the next day, nikapata presenter hala amemfanyia interview. Kuna kitu inapita hapo haraka. Sikizeni, amemfanyia record. Amemfanyia? Play it again. Amemfanyia record. Do you know what that means? Where? Do you know what that means? Yeah. Ebu niambie na manchani. Kujikoroga. Jamaa alijikoroga mwenyewe. Walikuwa wamepanga. Oh my God. Oh my God.
umekanyaga luwa ya mwenyewe, sasa ujisoti. Mumanya alikuja, Mumanya ndiye alikuanga theye, Mumanya anakuanga gym instructor, gym fulani iko hapo Ruaka inaitwanga inaitwangaje? Linux. Mumanya anakuanga Linux. So in the morning, the next day nikapata presenter ana amemfanyia record, amemfanyia interview because statement yake yenye alikuwa maandikisha kwa report. I really don't know who leaked the statement kwa po. Mesikia? He really doesn't know who leaked the statement. Station. And you had even to change the number later. Umesikia? He had even to change the number later. Later na ulikuwa umeiweka kwa nini? Kwa OB. Ulikuwa umeandikisha statement. So what were you going to change? And then it is the same number ililipa mtu Anduthi. Ah. Na tuko na transactions. What are you going to do? What are you going to do? Sodoma na Gomora, Sodoma na Gomora, Sodoma na Gomora, walimwasi Mungu wao. Sodoma na Gomora, Sodoma na Gomora, Sodoma na Gomora, walimwasi Mungu wao. Yeah, yeah. Umeona venye wamejichanganya wenyewe? Not my words. Not me attacking Baba Talisha nor Zelek. Their own words, just asking questions. Am I a bad person, really? Why should you even hate Truth Watchdog? Why should you grow this guilt? What is it make them just stop them violence? People dying every day just for nonsense. Where is the respect for the providence? Unu me attack you guilty conscience. What is it make them just stop them violence? People dying every day just for nonsense. Where is the respect for the providence? Unu me attack you guilty conscience. Your own words, sir. Sir Faustin, it's your own words, not my words. I have not done anything, not said anything that is beyond what you said. Umejikoroga na umejisema mwenyewe. Bop. So vi flower girls vya babati, mimi naomba tu munisamehe vi flower girls, maana mtanyauka very soon. Bop. Yeah. Gai moradhi mi. We are not. Hello. Mambo. Wasana bwana sifiwe. Amina. Throat watch dog. Yes. Unajua there is some people hapo nje, they won't understand. Kuna watu wenye hawataelewa hiyo uchungu ya kupoteza mtu mwenye unapenda, alafu umekaa unaona mtu mwenye ameua mtu mwenye unapenda ako hapo nje free, anatembea, anakula. Nyinyi mmeomboleza, mumezika mtoto wenyu ama mtu wenyu mnapenda, they won't get the pain. Hata mimi, I know that pain kwa sababu sijawahi recover from my sister. Huu ni mwaka wa tatu, my sister aliuawa. Na mtu mwenye aliuawa my sister ni mtu wa familia. So people, they won't understand. People, some people won't get. Kuna watu hawataelewa. Wataona tu, ni TikTok. Watu wana make fun to get money hapo nje. Hata hao wote wenye umetaja wote, hata mimi pia nafuatilia. Though sikuangi TikTok ati because of making money, ama eti ninataka followers, ama nini. They won't get. Baka time watapoteza mtu wao, ndio watafeel hiyo pain. Yenye walifanya mtu mwingine, mzazi wa mtu, familia ya mtu, watu wenye walikuwa wanampenda, wakafeel. Hata yeye ataifeel. Na hata huyo watu wote wenye umemention, I don't want to repeat their names.
hata pia naweza rudia au kina Baba Talisha au kina Zelek Momanyi au kina sijui Prince Mwit, wote let them continue bragging hapa nje. Unajua sahii wanajiona ni youth, but kesho kutwa they will have their own families. Wasishangae chenye wamefanyia Brian Chira, watoto wao watapass through chenye walifanyia, ndio then watakuja kukumbuka na kuhisi hiyo uchungu wakikumbushwa, kumbuka chenye mulifanyia Brian Chira. Baba T asisahau ako na mtoto msichana, simwombei mabaya, akumbuke ako na mtoto msichana, mtoto wake anakuwa kesho kutwa ataolewa. Sweti hata olewa, atazaa. Asitake kuona mtoto wake anateseka kwa mikono ya mtu mwingine ama ameumizwa kwa mikono ya mtu mwingine vile alifanyia Chira. Watu wanasahau ya duniani ulipiwa papa hapa, mbinguni ni hukumu tu. Sasa the way wewe unaongea unajaribu kuonyesha watu wengine wanajaribu ku make fun of you. They think that wanakupunish, wanathink, yani sijui vile wanakuchukulia, but there is something you are trying to show them. True. But hawaelewi. By the time watakuja kujua ukweli what you are saying, ndio wataanza kusema hatukujua, sijui we apologize. But pia hata mimi sishangai eti wanawake ndio wanapatia hao wanaume pesa, wanawa gift kuua mtoto, na ni mwanamke pia ako na watoto, ana gift mwanaume mwenye amehusika kuua mtoto wa mtu innocent, mtoto mwenye hakuwa na baba ama mama. Sasa Brian Chira, hakuna mtu mwenye atamname Brian Chira, ameisha hivyo na hivyo. Baba Talisha yeye ataacha Talisha, hata akikufa Baba Talisha akikufa ataacha huyo msichana wake atamname Brian Chira. Nani atakuja kuitisha mtoto, atakuja kuita Brian Chira mtoto wake? People won't understand. Sasa let them make fun of you. Acha waendele kutrend kwa Brian Chira. But their time is coming. Na watakimbia. Watakuwa wanaona moto hii TikTok. Sahi ukimention tu mwanaume sijue tibaba whatever, wanawake wote wanakukujia, but hawakumbuki chenye amefanya. Mbona wasitoke waseme ukweli? These people won't get. Baka by the time wamepoteza mtu mwenye wanapenda, ndio they will get. They will understand the pain. Wanaenda matanga kutengeneza content. Akina Tizian wanaenda kuhaya magari. Anaenda kuvaa suti yenye hakuvaanga Brian Chira akiwa alive. But wakati Brian Chira amekufa ndo anaenda kutaka kujionyesha ati yeye ndio ndume. Brian Chira alikuwa ndume kuliko hao wanaume wote wenye wanatrend na jina yake. That's why they decided to kill Chira. Walikuwa wanajifanya wanamsaidia, but walikuwa wanamchunguza the way that boy makes money. Wasijifanya hapa ati, oh, I'm a man. You are a man and you killed a man. You are a boy. Yembe Teza. Good night. Sawa mami. Pole sana mrembo. Tata ni kufollow. Unasikia, watu wanasema cheza hiyo audio tena. Wacha ni cheze. Alafu mwanangu, leo pia Baba Talisha amesema niendelee kuropokwa. Hiyo clip umeiona? Ah, pia hiyo, ngojea tu kidogo nicheze hii clip alafu nakupatia simu unitafutie hiyo. This is the clip where Baba Talisha confirms two things. Zelek Momanyi appearing to record, it was premeditated to go and do an interview. Anajimes tu kwa the same audio. Again, he confirms he knows Zelek Momanyi. So there is no way utanijua na mimi sikujui. Mbaka unajua palinaka kazi nafanya. Yes, by the way, kuna a lot of people, me being a celebrity, am I a celebrity? Being a TikToker, or YouTuber, or Instagrammer. Then you could say, I know this person, I see him on media. But knowing where I stay, the kind of jobs I do, probably, anasema mbaka pali, Zelek Momanyi anaishi. So hawa ni watu wanajuana.
So watu watatu mnajuana, mmoja wenu anakufa lakini ampigiani simu kuelezeana. Alafu una receive simu sasa from strangers, yet you had said you don't receive simu from strangers, but these specific ones you are receiving them and recording them. Mm-hmm. Bro, hata watu wakiogopa kukumention in this scenario, I am not mentioning you. I am questioning you. Skiz up. We are getting confirmation from Baba Tanisha kwamba anamjua Zelek Mumanyi. Wacha niweke hapa karibu hapa. Mumanyi alikuja, Mumanyi ndiye alikuanga the Mumanyi anakuanga gym instructor. Gym flani iko hapo Ruaka inaitwanga inaitwanga aje? Linux. Mumanyi anakuanga Linux. So in the morning, the next day nikapata presenter hala amemfanyia record, amemfanyia interview because statement yake yenye alikuwa maandikisha kwa report. I really don't know who leaked the statement kwa police station. He had even to change the number later. Unasikia? He had even to change the number later. So wewe unajua mpaka Zelek Mumanyi alichange number baadaye. So mimi nikuulize. Okay, namba ya Zelek Mumanyi ililik na statement. How do you know alikuja akachange number? Does it make sense? Nomada, come up here and ask me who I am. Let me listen to Nomada. He's asking me who am I. Who I am, Amiji. Hello. Ewe, naje brother. Poa, uliza swali. Poa sana, wede, unafanya kazi fiti. Sasa nikuulizaje brother? Mm-hmm. So, wewe Zelek Mumanyi unamjua? Zee, ulikuwa unanionya aje? Acha nikuulize tu swali fresh. Bro, siwache tu hiyo panga kwamba uko nayo. Sasa unaweza nikiacha na hii panga gani niko nayo, ndio fanya kazi gani bro, nayo ndio panga gani niko nayo, sasa nitakaje? Sasa unajua ni faula hata message tu anatoa kama ndio ni sana wewe. Nungu nungu ya mtu. Hey bro. Mnanisikia watu wangu? So, how did Baba Talisha know Zelek Mumanyi has changed the number? Mnaniambia hawa watu wajuani? Apana. I want to believe otherwise, but with these kinds of recordings, bro, hi umejifunga. With these kinds of recording, hi umejifunga. Now, the second thing pali Baba Talisha tena najifunga. Hii nayo hata sijui. Huyu mtoto wetu yani ningekuwa tu karibu naye nimwambia wacha kujilambalamba lips kwa TikTok. Wacha kuonyesha sympathies hapa, wacha ku explain kila kitu. Ningemshika nimuulite nimwambie, najua umezawadiwa Porsche car. Puu! Najua uko na iPhone 15 Pro Max. Puu! Najua unakulanga miti ni shamba. Puu! Afu nimwambie, bro, listen. Don't talk. Don't talk. Whoever advises you, if those women who have done this are asking you to do this, tell them enough is enough. They don't have to use you again. Disappear. Stop. Baba Talisha steps forward, looking into the case of Chira and connecting the family. Realizes Eriko has the phone that belongs to Chira and Chira is long gone. But decides Eriko should remain with the phone instead of either taking this phone to the grandmother or taking it to the police station. But I'd rather prefer it to be taken to the police station. So,
Who is this Eriko again? And why did Baba Talisha trust Eriko so much with the phone of the deceased that he is okay, the stranger or the friend having the phone to the deceased rather than it being at the DCI Karuri? Kwa nini? Kama hawajuani na Eriko. Unajua kesi na ime crisis sana for the police officers researching this. I know you guys are watching me. Tafadhali ndugu zangu, tufikiria kwa pamoja tu yani. Na waomba, najua wao mnani watch, but then let me tell you guys, I'm watched by the DCI so much. I don't know why. We, ndugu zangu, mimi sina neno, sina ubaya. Mimi ni mtu nalamba kuliko stu. Leo nalala njaa na kula melenje. Melenje mia kuku tu ndo nakula mwanangu. Tafadhali mzini kamate mkanifinya kende. Maina, come and talk to me. Unaniambia punguza mdomo, peleka evidence kwa DCI. Ebu define what DCI means. DCI, in law, hizo DCI ni initials. DCI inamaanisha nini? Maina, did you know that your name, if it does mean two letters, it means feces? Mai. Mafui, mapukunyu, mashonde, mafi. Hata kwa Kiswahili, your name has a definition in Kiswahili. Yani ni kama venye Jesus alitwa Yesu. Wewe mai na Gikuyu, mafi na Kiswahili. Mafises in English, mai. Go and tell your mother to change your name because actually, mama hako ni kama alikuita mnyambo. Halikuza hivi ya kwanya ukaitwa mai, maina, mai, mapupu, makunyuli, yani mai. Kwa rakabisa wewe. Tuko na mdomo mingi. Unaona ingine kwa hapa? Mdomo ni moja. Words ndo ziko mingi. Mafuetere, masika motri, sika mputu maneche kapero.